ukitaka kuzifahamu interest rate za nchi mbalimbali, njoo kwenye Google, andika myfxbook.com, na ukishafanikiwa kuingia kwenye hiyo website utaona ina tools nyingi sana. Kuna FX tool, kuna economic calendar, interest rate, FX calculator, news spread. Njoo kwenye interest rates, na unaweza ukaona hapa karibia nchi zote zimeorodheshwa na rate zake, current rate pamoja na previous rate. Kwa hiyo hii itakusaidia uweza kujua currency zako ambazo unazitrade interest rate yake ni ngapi. Utapata stage ya kujua kwamba ni lini tena inawezekana watakaa kikao lini, au central bank kuweza kudiscuss kama watashusha au watapandisha hiyo interest rate. Kwa unaweza kuona kwa haraka haraka hapa, tukiangalia Bank of Israel rate yao ni 4.5%, lakini previous ilikuwa 4.5%, vile vile Bank of New Zealand 5.5% na previous ilikuwa 5.5%, South Korea 3.5%, 3.5%, Central Bank of Malaysia 3%, previous 3%, National Bank of Serbia 6%, previous 6.5%. Kwa hiyo hivyo unaweza kuangalia nchi zote hapa, mpaka Tanzania nchi yetu ipo hapa, USA, United States, unaweza kuona hapo Federal Reserve rate yao ni 5.5% kwa hivi sasa, na previous ilikuwa ni 5.5%. United Kingdom, Bank of England rate yao ni 5.25% na previous ilikuwa ni 5.25%. Ukiendelea tena India huyo hapa 6.5%, 6.5%, Jordan, Kuwait, Rwanda na 7%, previous 7.5%, Taiwan, Uganda na 10%, previous 10.25%, Barbados, Comoros, Switzerland, Croatia, Ethiopia, Iceland, Denmark, Bangladesh, Ivory Coast, Senegal, Tanzania. Nilikuwa naitafuta hii Tanzania, BOT, Bank of Tanzania, rate yetu ni 6.0% na previous ilikuwa ni 6.0%. Kwa hiyo utafanya hiyo homework wewe mwenyewe, utakuja kwenye website myfxbook.com, utakuja kuitafuta interest rate, lakini pia hata ukienda Google tu ukasearch interest rate afu ukamalizia nchi yako unayotaka, basi utapata detail na utaweza kujua kwamba rate yao ni asilimia ngapi.